Hii ni daladala. Kama kawaida kuna mada mbili. Mada kwanza ni vituo vya mafuta ujengo karibu na makazi ya watu. Ya pili bibi? Ye, yeah, urembo ni nini? Ukiona daladala, kimbia, ingia ndani, toa maoni yako usikike. Daladala. Daladala. Dala dala nana mokai se tulia joje kitogeze sa tupate nyuzi za kitaa ata nyuzi za superstar kila kona tapita chakita kubarisha tu we with you let me want it so sit back relax kwenye ii dala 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 indo dala dala dani pa inipa yo mizuka kila namna ya kitaa. Karibuni, karibuni wa Tanzania kwenye nusu saa nzito ya majadiliano kuhusu maisha yetu kama wa Tanzania. Karibuni kutoka mikoa yote ya Tanzania mnaotazama ITV sasa hivi na kusubiri kusikia daladala inaleta mada gani ambayo inagusa maisha yako. Jina langu Daniel Kijo na kama kawaida niko na sita kuwa mchoyo wa fadhila naitwa Bibi Kiloboto aka na mvuto ndani ya daladala. Bibi tumetoka kwenye weekend, hebu fanya stretching yetu kabisa. Mguu na kazi ianze. Watanzania poleni, najua umetoka kujenga taifa, mmekaa mbele runinga yenu na mnatazama kujua kitu gani kinajiri na mada gani zinajadiliwa kwenye kipindi chenu. Dara dara indo dara dara dani pa inipa yo mizuka kila namna ya kitaa. Dara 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 nipe tano upo na miwendo nani pa dara dara indo dara dara. Bibi tunaanza na nini? Tunaanza na mada inayosema vituo vya mafuta kujenga maeneo ya makazi. Vituo vya mafuta kujenga karibu na maeneo ya makazi, karibu na nyumba zetu na mitaa yetu tunapoishi. Na hii mada imeletwa baada ya wananchi kusema kwamba vituo vya mafuta vinaongezeka, ambapo ni kitu kizuri, watu wapata huduma mafuta, lakini vingine vinaishi vinajengwa karibu kabisa na mitaa yetu, vinajengwa karibu kabisa na nyumba zetu. Na je, kama kuna hatari au la, hebu jadilini daladala tuweze kujua ili swala na serikali iweze kufanya maamuzi sahihi. Bibi, kutokana na ripoti chache tu ambazo tunazo, hebu nisome hapa mashauri ya wilaya ya Pwani ilitoa data hiyo kusema kwa vituo karibu 18 ya 31 vilio katika wilaya ya Kibaha katika mkoa huu wa Pwani ilifungwa baada ya kuona viko karibu sana na makazi ya watu na pia kukosa vieti vya usalama wa moto na vifaa vya tahadhari. Kwa hiyo sio kwamba tu sheli karibu na watu ikakosa hivi vina vibali. Exactly. Vibali vile vieti vya kusema kwamba usalama, yani vale madudu ya maji mengine. Yanasema hakuna. Na pia kuna masuala mengi ambayo yanatuelewa. Tukasema tukaenda kwa mamlaka ya nishati ya EWURA tukauliza maswali, lakini mtajua walisemaje hapo mbele. Hebu tuongee na Watanzania kwanza, hili swala lipo alipo na wanalichukuliaje? Brother, weka kituo cha mafuta karibu na makazi ya watu sio kitu kizuri. Vituo vya mafuta karibu yote viko karibu sana na makazi ya watu, na hii ni hatari sana ukizingatia miundombinu yetu ni hafifu sana. Unajikuta hawana hata vitu vya endapo kama dharura inaweza kutokeza kama ya moto na nini, hii inaleta ni hatari sana. Kwa hiyo ni haki, ni kweli kabisa vituo hivi vya mafuta vijengwe mbali na makazi ya watu. Na imeonekana sehemu nyingi sana, tuliona miaka ya nyuma wananchi wa kama tuliona wananchi wa pale Mwananyamala, kuna kituo kimoja pale karibu na Wakopa sio wapi, walipiga kelele sana wananchi kwa sababu kile kituo kiko katikati kilikuwa. Lakini kwa sababu ya watu wenye fedha na viongozi wanaotamani kuwa kupata fedha kwa wachache, tunaona kile kituo mpaka sasa hivi kinaendelea kudumu na kinaboreka tu. Lakini EWURA wameenda mbali kidogo kwa sababu wameona mifano. Juzi Kenya tuliona jinsi bomba la mafuta ambalo lilipita kwenye makazi ya watu. Makazi ya watu jinsi lilivyoua watu, liliua watu zaidi ya 100 na na moto kuudhibiti wa mafuta inakuwa ni tabu sana. Nikiendelea tena kukuwapa data au nyama za majadiliano, kuna habari ambayo inasema hapa sheria namba 4 ya mwaka 2007 ya jeshi la zimamoto na uokoaji imeweka bayana kwamba ni kosa kuendesha biashara katika mazingira yanaweza kusababisha mlipuko wa moto na hivyo kuleta madhara kwa mali na maisha ya watu. Kwa hiyo sheria pia ipo hata zimamoto ya namba 14 inayosema hili swala. Lakini mama kwenye kona, hebu tuambie Watanzania wenyewe ni waoga au mpaka itokee tatizo kama MV Spice Islands tunakuja kusema maafa ya kitaifa, sheli imelipuka? Jambo la kwanza, Watanzania ni waoga. Lakini pia kuna baadhi ya Watanzania ambao ni wajasiri lakini mahali pa kusemea hawana. Na wakati mwingine wanapiga kelele lakini kinachofuata ni kupata madhara badala ya kupata msaada. Kwa sababu mtu anaweza akaona jambo linatendeka lakini hajui yafikishe taarifa hiyo kwa nani. Na hata pale ambapo anajaribu kuongea, wakati mwingine anaonekana ni kiherehere. Kitakachofuata anatafuta namna ya kudhibitiwa. Si kwamba watu wanafuata vituo.
bali vituo vinaenda kufata makazi ya watu. Kwa sababu sehemu nyingi ukiangalia vituo vinajengwa wakati tayari makazi yapo. Kwa wanachokifanya pale watu ni kuwasogeza watu ambao wana shida ya hela kidogo, wanawahamisha, wanajenga kituo. Kwa hiyo hilo ndo hilo tunalosema kwamba sehemu zote ziangaliwe. Wale wanaotaka kutoa kibali wakafanye survey ya eneo ambao linataka kujengwa kituo, na pia vile vile ardhi waangalie, je, wanampa mtu kibali cha kujenga sehemu gani? Kwa sababu tunaona sehemu kubwa wanazojenga vituo vya mafuta tayari makazi ya watu alishakuepo. Pumzika kidogo, tushushe watu afu turudi na kuendelea na mada. Tumerudi Tanzania, kipindi Daladala, watu wameshuka na mada hewani ni vituo vya mafuta kujengwa karibu na makazi ya watu. Je, kuna madhara? Kuna madhara, na tufanye nini kuboresha usalama wa maisha ya watu wanaoishi karibu na vituo hivi, lakini pia huduma bado endelee kutolewa. Bibi, tunakale karuninga kale, tunakuoneshaga kwa ajili ya kudadavua masuala vizuri. Kwa Tanzania. Hebu tuangalie karuninga hapa, tuone Chief Inspector wa EWURA akiongea ile swala la mafuta na vituo na umbali na usalama. Tumsikie alafu turudi na kudadavua masuala haya. Ujenzi wa vituo vya mafuta unaongozwa na sheria ya mpango miji sura namba 378 ndio inayotoa ruhusa ya ujenzi wa kituo chochote kile cha mafuta. Kuna sheria pia ya ujenzi mijini, nayo pia imetoa mwongozo wa ujenzi wa vituo hivyo vya mafuta. Umbali usipungue mita 5 kutoka barabara kuu ambapo wananchi wanapita, au barabara ya mtaa ambapo wananchi wanapita. Mita 5 katika hali ya kawaida ni umbali ambao unatosheleza na ni salama. Nia na madhumuni ni kuepukana na athari ambayo inaweza kutokea miongoni mwa wakazi wake, kuhakikisha wananchi wake wanakuwa na usalama unaostahili. Bidhaa ya mafuta ya petroli ni bidhaa ambayo ni hatarishi. Ni bidhaa ambayo ni rahisi kushika moto. Na ukitokea mlipuko wa aina yote, maana yake ni maafa. Utaua watu ambao wanahatia, utaharibu mali, na hiyo yote itarudisha nyuma maendeleo ya uchumi wa nchi. Tumeuda Tanzania, tumemwona Mr. Julius Gashaza kutoka EWURA ambaye ni Chief Inspector akitueleza undani na sheria zinazosimamia masuala ya kupanga wapi sheria iwepo na umbali gani kutoka kwenye barabara na makazi ya watu. Tumeona mita 5 bibi nasema kutoka kwenye main road. Kwa hiyo mwanzo ile sheria unapoingia kuna mita 5 zaidi ndio barabara ipite. Sasa ndio uzuri ubaya wenyewe kutodadavulia kama mita 5 miaka ya nyuma au sasa hivi. Maana sasa hivi mita 5 imekuwa mita 2 hivi. Na ukikumbuka kwamba labda wakati huo sheria na wewe kwa nyumba zilikuwa ni mbalimbali. Sasa hivi ni density imeongezeka. Yeah. Lakini tunaongea kwamba sheria ipo. Sasa je, watu wanafuata kuwa mbali na makazi ya watu? Bado ni karibu. Kwa sababu moto kama moto wa umeme au wa mafuta ni yani kama huko karibu na makazi ya watu na unatokea moto kama wa mafuta, nadhani kwa kweli inaweza ikachukua umbali kidogo, yani unaweza ikachukua umbali kidogo. Lakini anko, so anasema kwamba mita 5, si ndio? Na wenyewe wanajenga umbali wa mita 5 na makazi ya watu. Kwa hiyo hakuna madhara. Madhara yapo. Sababu mita 5 mimi nina mita 2, mita 3 hizo. Na moto ukiwaka una mita 10. Hawezi kuambukiza kwenye nyumba za watu. Imeshawahi kutokea hapa kwetu? Hapa bado. Lakini imetokea juzi hapa, imetokea Mbeya. Hakuna zima moto limefika pale Mbeya kuzima moto. Moto wa sheli? Moto wa umeme kwenye soko. Kwa hiyo zima moto yenyewe haina maji. Nadhani sheria zikifuatwa kama iko na kusema mita 5. Watu wamefuata? Hazijafuatwa. Ni mita 5. Mita 5 wengi naamini iko hivyo. Mita 5 ni ndogo sana mimi naona. Lakini ziko nyingine ambazo kwa mfano kama hapo tunakosema kwamba kuna zingine ambazo tayari kuna supermarket huko ndani, kuna migahawa. Kuna vitu vingi ambapo bila sio makazi exactly, lakini tayari kuna watu. Si ndio? Kwa hata mlipuko kitokea wale watu utawakuta vile vile. Na mali zao vile zitaungua na zitapotea. Mimi nadhani wanapotoa vibali vya watu kwenda kujenga hizo sheli ama vituo vya mafuta, kwanza wakifanya survey kubwa, waweze kuweza kujua kwamba hapa tukijenga hivi vituo ama tukimpa huyu mtu kibali inakuwaje? Hawa watu wanaoishi humo ndani watapata madhara gani? Kwenye daladala watu wanatoa maoni tunawasikia, lakini twende mtaani tuwasikie alafu turudi na kuendelea na mada. Daladala nana mokaise. Vituo vya mafuta kujengwa karibu na makazi ya watu kwa kweli sio sahihi. Mafuta yanaweza kusababisha kulipuka, kuleta madhara. Kwa madhara yake ni kwamba nyumba zaidi ya 3 au 2 zinaweza kuungua. La msingi kwa serikali idhibiti vituo vingine vipya vinavyojengwa sasa hivi viwe nje ya makazi ya watu. Vituo ambavyo viko karibu na makazi ya watu viondolewe.
Watu ndatakio wafuate vituo, sio vituo vifuate watu. Siwezi kusema labda wale wananchi waliojenga karibu na vituo vya mafuta wahame. Ila tu ni vituo vya mafuta vile vihamishwe kutoka makazi ya watu. Nyuzi za kita, ate nyuzi za kusuperstara, kila kone tapita, chukita kubarisha tu. Wewe, yule, ye wote. Mtani tumuasikia, sasa mada inaendelea. Hivi vitu viwili vinategemeana kati ya mafuta kama biashara na watu. Bila mafuta sidhani kama watu wanaweza kuishi kwa sababu wengi tunaona kwamba wana magari. Eh, kwa hiyo sherehe ziwezi kujengwa mbali na watu. Kujengwa mbali na watu ni lazima na serikali inatakiwa iangalie hilo swala kwa sababu ni muhimu ijengwe mbali watu ndio wafuate sherehe za mafuta. Na tuseme umbali kwamba umbali sio chalize bibi, hapana. Lakini umbali kwamba kwenye yale makazi kwa mimi ningesema hata mita 100. Sawa sawa. Mimi nafikiri kwanza hiyo sheria ya mita 5 irekebishwe, ibadilishwe. Na pili baada ya kubadilishwa waweke hata mita 30 ama 100 kama ulivyosema. Lakini pia nadhani vituo vya mafuta viwekwe nje ya makazi ya watu. Watu watafuta vituo vya mafuta kwa sababu sisi tuna shida nayo. Pia vile vile tuangalie. Unajua watu wanapofariki tayari tunakuwa nguvu kazi. Sasa kama hivyo vituo vitazidi kujenga katika makazi ya watu, wale watu wataendelea kufariki. Sasa watakuja kununua mafuta ya kina nani? Tuchukue tahadhari kabla ya hatari. Kama ipi tahadhari? Usisubiri kwamba litokee tatizo ndio mnaanza kuunda tume. Mishikati. Mnachunguzeni, mnachunguza nini wakati madhara yameshatokea? Sasa naomba nikuulize swali. Naomba nikuulize swali. Ili swala jamii kama jamii walikuwa wanalichukulia kwa sababu leo dada dada tulizungumzia. Jamii walikuwa wanalichukulia kama nilivyosema mwanzoni, lakini wengine ndio maana wakaleta mada. Hawajui wazungumzie wapi. Ndio maana wakaleta mada bibi hivi. Wengine walikuwa hawajui wazungumzie wapi. Sheri zimeanza kujengwa jana. Hazikuanza kujengwa jana, lakini mfano mtu kama mimi ninapokuwa karibu na mafuta lazima yananiletea madhara. Naona hasa mafuta hata. Umechukua hatua gani? Hatua ni kama hii ninayotoa ninayozungumza sasa hivi na maana viongozi wataona na watatekeleza. Ufanya biashara wewe. Kwa kawaida mtu yoyote lazima chini atakwenda. Lakini kufariki ni kwa kawaida. Mimi Mungu amepanga mimi. Mungu amepanga kifo, lakini kuna vifo vingine ambavyo havijapangwa. Kuna kifo, kuna kifo cha kituo cha mafuta chote kilichotokea? Vipo bibi. Vipo, kwani tunaona nchi za nje zinatokea? Vipo, vipo Tanzania. Tunatofautiana ni kati ya sisi na nchi zingine. Bibi nikuze swali. Tunatofautiana kati ya Kenya na Tanzania. Bibi tukiangalia mfano mzuri kabisa kwenye hii meli ambayo ilisababisha ajali huko Zanzibar. Hiyo meli ilikuwa inatarajia kubeba yani watu kiasi fulani, lakini hiyo meli ikazidisha watu na mizigo. Unaona? Kwa hiyo baada ya ajali kutokea ndo tukajua kwamba hiyo sababu ndo ilifanya mpaka hiyo meli ikapata nini? Ikapata ajali. Sasa daladala imeamua ijadili kabla tatizo lijatokea. Kabla tatizo lijatokea ili wahusika wakuu waweze kuchukua hatua zinazostahili. Sio kama mpaka ajali zitokee tuanze kutengeneza miundombinu za kwamba saizi tunani. Si wenyewe wananchi natakiwa tuwe macho. Kwa nini tufanye mambo kama haya? Na tutaongea wapi? Sawa. Utakapoongea watasema huyu hapa mlopokaji. Hebu mzimeni. Watakuja kukuzima. Wapi utaenda? Kwa hiyo unaacha tu ili mradi uwepo. Eh, mimi ninyamaze tu ili maisha yangu yaende. Hakuna pa kusemea. Naongozwa si kama naongoza. Tunafika mwisho wa mada kwanza. Wengi wamesema kwamba ni kitu ambacho kipo na lakini na wengine wanasema ndio imeshafika tufanyaje? Wengine wanasema sheria zifuatwe mita 5 zibadilishwe. Mita 5 ni yes, karibu sana yes, na makazi uweze kuongeza umbali ili tatizo sikatokea. Ni kweli kabisa. Watanzania wameongea, hata mimi pia nimeongea. Wale waliojenga karibu na makazi ya watu ni hatari. Pamoja na kuwa nimeongea, waliangalia swala hilo. Alright. Tumefika mwisho wa mada ya kwanza kwenye kipindi cha daladala. Tunaenda mapumziko mafupi. Tukirudi mada ya pili nazo.